I got a lot of lessons left to learn, but I'm not even close. Unapozaliwa uchagui ndugu. Nafasi moja tu Mungu ametupa ya kukamilisha familia ni kuchagua rafiki. Oh, that's cheers. Cheers, girl. Yes. This could be the easiest thing. Kuna aina mbalimbali za marafiki. Wale watakao kuwa na wewe kwa hali na mali. Hey, kaka. Kaka, tuna mbele. Kuna wale ambao huelewi kwa nini upo katika maisha yao. Acha umbea. Malaika. Za moyoni, usitake kutudanganya. Please, nitakwambia ukweli. Hata wewe. Halafu kuna rafiki anayekupa huzuni kila kukicha. Tena bora kabisa. Bora damu. Nyosha njia huku. By the way, what do you mean? And I'm going to walk away now. Can we just let it go? Can we just let it go? I can't do this. Lakini cha msingi ni kupata rafiki anayekufaa. I need bang in my life. I love you, ladies. We love you too, darling. I want it when you are. Want it when you are. Okay. I look so pretty. Yeah. For friendship, for love. Oh my God, this is so beautiful. So lovely. Through my inhibition, I've become quite sure that I love you the most. That this could be the easiest thing.